hifadhi ya wanyama Afrika, in jua linapochomoza, kijana mwenye misuli, anayeitwa Mbeva, anatembea kupitia kichaka, akiwa na fimbo ya kuokota matunda na chakula cha jioni. Yuko makini, lakini anaonekana kujua mazingira yake vizuri. Kutoka kwenye kichaka, simba mkubwa na mwenye njaa anatokea, akimbizia Mbeva kimya kimya. Anafungua kinywa chake na kutoa mangurumo mdogo, akijiandaa kushambulia. Mbeva anasikia kitu na anasimama, akigeuka taratibu. Anaona simba akimkaribia kwa kasi, kwa hofu. Ewe Mungu wangu, simba. Mbeva anakimbia kwa nguvu zake zote, akipitia vichakani na kuruka juu ya vizuizi. Simba anafuatilia kwa kasi, akikata njia kwa ustadi. Mbeva anaangalia nyuma mara kwa mara, akijaribu kupata njia ya kujiokoa. Akijiambia, lazima nipate njia ya kujificha au kujilinda. Mbeva anafika kwenye mwamba mkubwa na kugundua hana mahali pa kukimbilia. Anasimama imara, akijikusanya nguvu zake zote. Anaona jiwe kubwa karibu na kuchukua fimbo yake, akiwa tayari kwa pambano. Akikaribia, grrr, akipumua kwa nguvu, kama Muhammad Ali, nitaruka kama kipepeo na kuchoma kama nyuki. Simba anaruka juu ya Mbeva, lakini Mbeva anajihami kwa fimbo, akipiga pigo kali kwenye pua ya simba. Simba anapiga mangurumo kwa maumivu, lakini harudi nyuma. Wanapambana kwa dakika chache, Mbeva akionyesha ustadi wa hali ya juu wa kujilinda na kupiga. Hatimaye, simba anachoka na anajaribu kushambulia tena. Mbeva anachukua jiwe kubwa na kulipiga kwa nguvu kwenye kichwa cha simba, akimwangusha chini. Kwa uchungu, grr, Mbeva anarudi kijijini, akiwa amechoka lakini akiwa na kiburi. Wanakijiji wanamkaribisha kwa furaha, wakishangilia na kumkumbatia. Mwanakijiji, kwa furaha, Mbeva ameshinda simba, ni shujaa wetu. Usiku, kijiji kinafanya sherehe kubwa kwa ajili ya Mbeva. Wanakijiji wanacheza na kuimba, wakifurahia ushindi huo. Mbeva anashiriki katika sherehe, akijua kwamba amefanya jambo kubwa. Akiwa na tabasamu, kama Muhammad Ali, nimeruka kama kipepeo na kuchoma kama nyuki. Tumeshinda na tutaendelea kushinda.